chapter number 8. Luke 8, verse number 53-55-56, last verse. Come on, Father, amen. Amen. The Bible says in the book of Luke, chapter 8, verse number 53-56, they laughed at him, knowing that she was dead. But he took her by the hand and said, "My child, get up." Her spirit returned, and at once she stood up. Then Jesus told them to give her something to eat. Her parents were astonished, but he ordered them not to tell anyone what had happened. Our Lord's Prayer, our Father in heaven. All the grace. Sanitana kushoto kulia nyuma na mbele. Mwambie wanafikirianga wewe kuisha. Ati watajua hawajui. In Jesus' name. As a camera zake kwa. Ambe jirani wanaonanga wewe kuisha. Lakini watajua hawajui. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name. Wow. They laughed at him knowing that she was dead. Wakamchekelea Kristo wakijua kwamba huyu amekufa. Wakamchekelea Kristo wakijua kwamba bibi ya Jairo huyo amekwisha kukufa. Lakini Jairo hakuna neno alikuwa ameweka ndani ya moyo wake. Neno ambalo Kristo alimwambia. Wakati ambapo watu walikuja wakamwambia, mbona kumusumbua mwalimu? Na bibi yako tayari amekwisha kuwaka. Hata tumewacha kama wengine jeneza wanatengeneza na kaburi tayari wanachimba. Lakini Kristo aliposikia, Biblia inasema akaambia Jairo, wewe usiogope, bali amini tu. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akaenda pamoja na Jairo kwa boma lake, na akapata watu wanaomboleza na wanalia, maana msichana tayari amekwisha kufa. Na msichana alikuwa na miaka 12. Na Yesu Kristo akawaambia kwamba huyu msichana ni kulala tu amelala. Maana yake aliyelala lazima ataamka. Tell people under my voice, ni maisha yako tu kulala imelala. But soon and very soon itakuja kuamka. Tell people under my voice, finances ni kulala tu zimelala. But very soon zitakuja kuamka. Tell people under my voice, mchana tu wa leo biashara zao ni kulala tu zimelala. Lakini very soon zitaamka. Kuna watu under my voice, mchana wa leo ndoa zao ni kulala tu zimelala. Lakini very soon zitakuja kuamka. Ni maneno Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai aliyeongea kwa boma la Jairo, akiambia majirani wa Jairo ya kwamba huyu msichana hajakufa, bali kulala amelala. Kuna watu wanaona pengine umekufa, lakini hivi karibuni watakuja kujua kwamba kumbe ni kulala ulikuwa tu umelala. Maana kuna tumaini kwa muti ya kwamba ukikatwa itakuja kuchipuka tena. Kukatwa kwa muti haijawezwa. Maana bado kunalo tumaini ya kwamba muti utachipuka tena. Hiyo ndiyo maneno Yesu Kristo alikuwa na maanisho wakati aliwaambia msichana ni kulala amelala. Na Biblia inasema ya kwamba
baada ya Kristo kusema hivyo, au majirani wa Jairo walimchekelea, walicheka mpaka Yesu mwenyewe. Kama walichekelea Kristo, Yesu, wewe ni nani utaki watu wakuchekelee? Kama watu walichekelea Yesu Kristo, wakaona kana kwamba amechanganyikiwa, wewe ni nani leo hautaki watu wakuchekelee wakati ndoa yako mnafurukana? Wewe ni nani leo hautaki watu wakuchekelee wakati biashara inarudi chini? Wewe ni nani hutaki watu wakuchekelee wakati kazi yako inakwisha? Wewe ni nani hautaki watu wakuchekelee wakati unaanza mjengo na inakwama kwa njia? Wewe ni nani hautaki watu wakuchekelee wakati mama apply loan nyinyi wote, wao wanapata na wewe unanyimwa? Mbona hutaki wakuchekelee? Wewe ni nani wakati mmechukua pesa na unakwama kulipa? Hutaki mbona watu wasikuchekelee? Maana Yesu Kristo mwenyewe alimchekelea wakati ambapo aliwaambia ya kwamba msichana wale kulala amelala. Bible inasema walimchekelea, na kama Yesu walimchekelea, basi kuanzia leo niko tayari wanichekelee. Hata wakati kunakuwa na changamoto ndani ya ministry, I am more than ready for people to laugh at me. Hata wakati mambo inaenda mrama, kama Yesu Kristo alichekelewa, basi lazima tuwe tayari kuchekelewa na watu. Lakini baada ya kunichekelea, watashangaa vile mambo itaenda. Maana walichekelea mtu ambaye ni solution ya kila hali, hawakujua kwamba Yesu ako na uwezo ya kufanya hata aliyekufa akaishi tena. Na ndipoza Yesu aliignore, akasema msichana sieta amekufa bali amelala. Alikuwa anajua kwamba kama ni kifo nilishinda, basi nikiona wale wamekufa, mimi na hesabu ya kwamba wamelala. Jamani, kanisa lake Mungu, kama Yesu mwenyewe alichekelewa, mbona wewe utake kuchekelewa? Na mahali kuna watu kuchekelea, elewa ya kwamba kuna kusengenywa pia. Mahali kuna watu kuchekelea, elewa kuna watu kukusemasema pia. Na kama walimsengenya Yesu Kristo na wakamsemasema na wakamchekelea, wewe nani leo utake usemwesemwe? Wewe nani leo utake usengenywe? Wewe nani leo utake uchekelewe? One thing you are supposed to do, you just persevere in the Lord. Maana yake baada ya kukusemasema na kukuchekelea wewe Petro, God is going to do something new in your life, and they will see it and they will keep quiet. Na watajua kweli unamwabudu Baba wa mbinguni. It's when they come to know that when one way closes, God has power to make a way where it seems to be no way. It's when they will come to know that unaweza ukashushwa chini na ukainuliwa tena. Maana Mungu Baba unayemwabudu mwaminifu, hata wakati watu wanakuchekelea Mpetwa, ninakwambia leo, jipe moyo. Hii 2019 kuna watu hapa wanachekelewa, lakini kabla tuna nini kuisha, waliokuchekelea wewe wataona tena umeinuliwa. Waliokuambia kanapenda kuombaomba kila wakati kanisani na maisha yake ibadiliki, they are the same people Bwana leo atawafanya. Wataona mambo Bwana atakuja kufanya kwa maisha yako, na watasema kweli kunaye Mungu Israeli. Maana watu waliokuwa ndani ya boma ya Jairo, Bible inasema ya kwamba walichekelea mpaka Kristo, na kwa njia nyingine ya kwamba tena walikuwa wanamenjoy Jairo. Maana Jairo alikuwa mkuu wa sinagogi, yani huyo mtu alikuwa a leader in church. Viongozi wangu msijali wala msiwae wae wakati mambo inaendea mrama. Maana hata ndani ya kanisa wakati mwingine kiongozi mashaka iko sawa, wengine wanaanza kumsengenya.
na wanaanza hata kumwenjoy. Wewe mpendwa hapana jali. Ndiposa Paulo akambia Timotheo, wewe tifanya kazi ya uhubiri wa injili, timiliza huduma yako, maana kutakuja wakati watajiwekea mawalimu makundi makundi, na watakuja kukataa kusikia masikio mafundisho ya kweli, bali watageukia dini za uongo. Yote mpendwa ni kawaida, maana wakati mwingine hata watumishi wake Bwana wakata ambapo wanahubiri injili wakifanya kazi yake Bwana, na pengine maisha yao haiendi sawa, watu wengine wao wanawaenjoy mpaka hata washirika wenyewe wanawachekelea. Kama leo mtoto wa pasa anaweza kwenda shule, maana pasa amekosa karo ya shule, utaona vile kanisa litamchekelea. Lakini one day watakuja kujua ya kwamba huyu mtu anamtumikia Mungu ali hai. Ndipo sasa Biblia imeniambia Jairo alikuwa mkuu wa sinagogi, wapendwa, kuwa mkuu wa sinagogi haikuzuia bidii yake zikojeke, na haikuzuia bidii yake zikuwe, wapendwa. Unaweza kuema na the servant of God, kuna mambo ambayo itagombana na wewe wapendwa, maana sote tuko ndani ya ulimwengu huu, lakini watu hawaelewi. Wanaweza kusema kama tumika Mungu kweli, mbona watoto wake wakawa hivyo? Lakini one day they'll come to know ya kwamba kunaye Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Na ndio naona leo ndani ya Biblia Bible nasema ya kwamba wale majoi Jairo wakamwambia, wacha kusumbua mwalimu, maana bidii yako tayari ameenda. Na huyo alikuwa mkuu wa sinagogi jamani, kama alikuwa mkuu wa sinagogi, wewe ni chache asha huyo uwaru ya kwamba uwezo kapatwa na majaribu. Kama huyo alikuwa mkuu wa sinagogi, wewe youth leader, mbona usiona mateso? Kama huyo alikuwa mkuu wa sinagogi, mbona viongozi wa mama wasiteseke? Mbona huyo alikuwa mkuu wa sinagogi, mbona leo wewe sekta na utaki majaribu? Maana Bible inasema ya kwamba Jairo alikuwa mkuu wa sinagogi, na kuwa mkuu wa sinagogi haikuzuia mtoto wake asikojeke, na haikuzuia mtoto wake asikufe. I want to glorify my God because the Bible tells me in the Bible, in the book of Psalms chapter 30 and in verse number 5, that weeping may endure at night, but the joy comes in the morning. Even if right now my fellow believer, you are in the midst of your night, your morning is coming and your joy is coming. Jairus alikuwa ndani ya mateso, lakini Bible nasema ya kwamba Yesu Kristo mwokozi wetu ali hai. Wakati Jairo alimwendea, ilibidi Yesu afuatane na yeye. Kile nakuambia mchana wa leo, wewe mama na brother, watu ambao wameokoka na kuna changamoto, usichoke kumwendea Kristo, usichoke kumwita Yesu Kristo, usichoke kumwambia kwangu kimeumana. Unaweza kuwa hata wewe umeokoka mpendwa, na ukawa na changamoto ndani ya ndoa, na hata ikabidi mengine mna separeti, na watu waseme na waongee mbaya, na waseme ndio wanajifanya wameokoka. Wapendwa, kuokoka tofauti na mambo mengine, maana kila mlango shetani anapiga hodi, na hata kando na shetani kupiga hodi, kuna baadhi ya mambo inapata believers, na pia even unbelievers wanapatwa nayo. But sisi watu ambao tumeokoka, kila wakati tunakuwa na tumaini ya kwamba Mungu wetu anaweza. Tunatulia mbele zake Bwana Yesu, na Baba wetu anatuonekania. Hata kama mpendwa umeokoka, si ajabu ukafungiwa nyumba, maana hujalipa, haijamaanisha sasa hujaokoka. Mpendwa, kama umeokoka, si ajabu hata kazi ukafutwa na ukaenda, haimaanishi sasa ya kwamba hujaokoka. Nani ameambia watu kupima wengine na kuongea mbaya kwa wapendwa? Nani aliwaambia kama mtu ameokoka aweza kupata majaribu, aweza kupitia hali zingine? We face challenges every day, even if you are a believer or a non-believer. Changamoto ni kwa watu wote, lakini sisi kwa tumaini ya kwamba baadaye Baba tutamuona. Bible inasema ya kwamba Jairo
alikuwa ni mkuu wa sinagogi, na kwake kukapigwa hodi magonjwa kwa msichana wake, na ikapeleka mpaka akakufa. Na ndio watu wakaongea mbaya mpaka wanaenda kuachia, wanamwambia wewe mbona unamsumbua mwalimu ili hali pindi yako amekwisha kufa. Lakini Yesu alienda pamoja na yeye, na njiani akaambia Jairo, wewe hapana, ogopa, amini tu. Ninawaambia ni mchana wa leo, hapana, ogopa, any challenge that may occur in your life, you just believe in the Lord Jesus Christ, na kuna mambo Bwana atakutendea. Bible nasema ya kwamba Jairo hakuacha imani yake na hakuacha Kristo. Waliandamana naye unyo kwa unyo. Siri mpendwa, hata kama kuna changamoto, hapana, wachilia Kristo Yesu wako. Wewe mwende na utembee na yeye. Wacha yeye awe mbele, wewe nyuma, na ufuatane na yeye mpendwa. Waliokuchekelea wako ichui, ndio watu ambao baba wetu wamepata waona, na wataona Bwana mtenda muujiza. Bible nasema ya kwamba Yesu Kristo alipoingia ndani anayona kwa nyumba ya Jairo, akaambia watu, huyu msichana hajakufa, ni kulala tu amelala. Wakasema jamani, huyu mtu amechanganyikiwa, mpaka wakaanza kucheka. Wakacheka mpaka Yesu mwenyewe, na mahali Yesu anachekelewa chua, mpaka wafuasi wake wote wanachekelewa mahali Yesu Kristo anadharauliwa. Uelewe, mpaka wafuasi wake wote wanadharauliwa mahali Yesu Kristo anatukanwa. Elewa, mpaka wafuasi wake wanatukanwa mahali Yesu Kristo anasengenywa. Leo wote wanaamwamini wanasengenywa. So Jairo na bibi yake wote na jamii kwa jumla, watu walikuwa wanawachekelea, wanawachekelea, na Yesu amenyamaza. Yesu akachua baada ya kucheka kwao, I am going to perform a mighty miracle, it will make them keep quiet forever, and they will never laugh at me any other day, maana mimi ndio uzima. Ndipoza Yesu akaenda kwa mshama, akamguza mkono, akasema inuka. Waliocheka, Biblia imeniambia ndio waliona tena mshama anasimama. Waliomchekelea waliona tena Yesu mwenyewe anafanya miujiza. Jairo akajua kunaye Mungu wa mbinguni. Kama kuna watu ana majuzi wamechekelewa, ninaomba Baba akuinue mbele yao. Ninaomba Mungu afanye muujiza wa kushuhudia. Waliosengenya wewe wakaongea mbaya hapa kwa wokovu wako, wakaongea mbaya hapa kwa imani yako, lakini wewe bado shikilia imani na ukatembea kwa njia zake Kristo Yesu. Ninaomba Baba tende muujiza, ili wakajue kunaye Mungu wa Israeli mwenye uweza wote na mamlaka. Ndiposa kitabu cha John chapter 11 katika mji wa Bethania, watu wakacheka walipoona Yesu analia, wakasema ona vile alimpeta. Lakini Yesu akauza amemweka wapi, na wakasema yapata siku nne akiwa ndani ya kaburi. Jamani, Yesu ananuka mbaya. Yesu akaignore maneno yao, na akasema Lazaro toke nje, kuna watu mtaita mtoke nje. Katika kitabu cha Luka mlango wa 7 ndani ya mji wa Naini, Yesu Kristo anatembea, anakutana watu wabeba jeneza ya mwana pekee, wa mama mjane, kijana peke yake, wanaenda kumzika, wanajua kuisha. Yesu anakuza jeneza, anawaambia wekeni chini. Ninaona kama wanabishana, lakini Bible inaniambia Yesu Kristo akaamsha kijana na akarudishia mama, na mama akashukuru Mungu. Apetwa, we don't serve our Lord in vain, my fellow believers. Hatumtumiki Mungu wetu kwa bure, hatumuombe Mungu wetu kwa bure, hatufungi wapenda kwa bure, hatukeshi nyumba hii kwa bure. Ndipo Daudi akaniambia ndani ya Zaburi 27 and verse number 4, neno moja ambalo nimetaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana milele, nitafakari hekaluni mwake, mradi atanisitiri badani mwake. Siku ya mateso wapetwa, watu wanawezoga kuchekelea, wakasema vile pekewe ni mjinga, maana unaenda kanisani, lakini
one day watashangaa nipuuza saburi 71 tangu kaomba na kasema Bwana hata nitakapokuwa mzee usije babu kaniwacha saburi mlango 84 Biblia inasema Daudi akasema ya kuapa hata niheri niwe uchumani katika lango la hekalu kuliko katika kusanyiko la wasio haki maana Mungu wetu apendwa anaweza watu wanaweza wakakuchekelea watu wanaweza wakakuteka watu wanaweza wakalia vikuti watu wanaweza kuona kutoka mbali ukitoka kanisani wakaongea mbaya na wakaongea hata kwa mithali ya kwamba hata sisi wenye hatuombi hatuelezeki kama watu ambao wanaomba wewe mpera shikilia imani nipuuza kitabu cha Mhubiri Suleimani akasema ya kuapa hata kama mwenye dhambi hata kama miaka 100 we know that it will be good for believers watu bado mema tutapata hata kama wewe wenye dhambi wanaonekana wanaelewa vizuri but we know that things will work for good kwa wale ambao wanamwamini Bwana Mungu wao maana kunawezekana wakati mwingine wapitwa kukaonekana kama watu ambao hawajaokoka maisha yao inaenda sawa sawa wacha kutamani maisha yao wewe mwamini Baba wa mbinguni wapitwa maana udhalimu utafika mwisho na Mungu Baba atakuinua ndipo Biblia inasema ya kwamba Jairo wakati ambapo anaenda na Kristo kwake wanamwambia mbona wewe mzee unamsumbua mwalimu na pinga amekufa wachana na huyu Yesu tunakwambia mara mingi na usikii Yesu akasikia na akakasirika na akaambia Jairo usiogope wewe amini tu wakati Yesu anafika ndani ya boma watu wanaomboleza wanalia mpaka wengine wanazurai Yesu akawaambia msichana hajakufa ni kulala amelala Biblia inasema wakamchekelea jamani dal people Adam Yesu amechekelewa ninaomba kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo hiyo kicheko hata kucheka nayo may Jehovah God turn it to be your glory ili wajue kunaye Mungu anayetenda mambo ya ajabu bila ambavyo waje kusengenya kwa maisha unaishi ili hali bado imani umekwamilia na wakaongea mbaya may Jehovah turn thing to be for your own good ili wajue Baba anaweza maana wakati mwingine kanisa la Mungu wakati watu wameshikilia imani na wanamtafuta Bwana wanasengenywa especially wakati leo kuna hali uko nayo ndani ya maisha yako na wanaiona wanaweza wakaongea mbaya nimekuja leo tarehe 6 mwezi wa Januari mwaka 2019 nikwambia kwamba jipe moyo maana kuna kitu Yesu atateta ndani ya maisha yako kabla mwezi wa 6 waliokucheka 2015 2019 there is still God's glory in your life and they will say surely you are the God maana Baba wa mbinguni anaweza chameni watu imani simshike hata kama mnasengenywa hata kama mnanenwa vibaya hata kama mnadharauliwa hata kama mmetengwa ni kwa sababu ya uokovu wa Petro hapana choka na imani Yesu Kristo anaweza Baba wetu ni Bwana anaweza hata kama wanaona kama umechanganyikiwa wewe shikilia imani kama Jairo tembea na Bwana Yesu Kristo anadhibiti akiingia kwa nyumba yako ataona mabadiliko na atafanya muujiza watu wakiona ndipo Daudi akasema Zaburi 3:1 Daudi akasema Bwana ndiye mchungaji wangu sababu ukiona kitu katika maandishi ya majani mabichi yeye unilaza ananiongoza kando ya mito yeye Bwana tena mambo ya ajabu na akasema usha nafsi yangu kuniongoza kwa njia za kwa njia lake na akasema japopita kati ya upondo wa vule mauti sitaogopa mabaya maana gogo lako limenifariji na akasema anaandaa meza machoni pa watesi wangu kikombe changu kinafurika mbele yao ninakuombea mchana wa leo nikiinua Bible juu kikombe chako kufurika mbele ya maadui Bwana akuandalie meza waliokuchekelea waliokuongea waliokusema waliokudharau kwa sababu ya imani ulionayo ninainua Biblia juu mchana tu wa leo ya kwamba Bwana akuandalie meza mbele ya wakishuhudia na wakaona kikombe kinafurika hakika wema nazo fadhili zikafuate wewe siku zote za maisha yako pigia Bwana kelele
kuna watu ambao Bwana atawakumbuka. Kuna watu ambao Mungu atainua. Kuna watu Baba atawatembelea. Ninaomba leo mkajipe moyo wa Petro. Mara mingi watu tumesengenywa, tumesemwa, lakini bado hatuachi imani hii. Mara mingi wapendwa tumesema maneno, lakini bado imani hatuacha. Mara mingi wapendwa tumetengwa, lakini imani hatuacha. Mara mingi wapendwa tumedharauliwa, lakini imani hatuacha bado. Tuko na tumaini kwa Bwana Yesu Kristo. Na mara nyingi Baba ametenda mambo mpaka wakajua Yesu yuko hai wapendwa. The pain you are going through right now, it is leading you to a mighty miracle. And the pain that you are going through right now, it is leading you to a mighty miracle. And let me tell you, I'm channel wale kwamba, if there is no pain, then there is no gain. And the pain that you are going through right now, I just wait for you to get to see the gain. Asema Bwana wa mabwana, maana tuko na Baba wa mbinguni wapendwa. Unapopitia machungu wakati mwingine, marafiki wote wanakuacha, lakini mwishowe watajua ya kwamba tuko na Mungu. I remember kuna wakati watu waliniacha, hata wakanitenga juu ya shida. Today I stand before you, I glorify my God, my creator. Maana kuna mara amenitoa. Jipeni moyo watu ambao mmesengenywa, jipeni moyo watu ambao mmewachwa, jipeni moyo watu ambao mmechekelewa, jipeni moyo watu ambao mnateseka, jipeni moyo because soon and very soon Jehovah is coming, Jehovah is coming. Maisha yako haijakufa, ni kulala imelala. Very soon maisha itaamuka. Watu ambao maisha imelala miaka tano, I am prophesizing right now in the mighty name of my Lord Jesus Christ ya kwamba 2019 hiyo maisha na ikaamuke. Watu maisha imelala miaka bila kazi, 2019 na ikaamuke. Watu ambao mapoma zao zimelala miaka mingi, hakuna maendeleo inaonekana. Nimeinua Biblia hapo na juu, ambalo neno lako Jehova ya kwamba 2019 mapoma na ikaamuke, na watu wakaendelea mbele. Watu wamekaa bila manyumba nyumbani, hiyo ni maisha imelala. 2019 maisha iamuke. Kitu ambacho uweza kupata, Bwana kupatie. Mwaka wa 2019 kila hali ambayo imelala inatangaza kuamuka. Natangaza kuamuka. Natangaza kuamuka. Natangaza kuamuka. Natangaza kuamuka kwa kila hali maishani mwako ambayo imelala katika jina la Yesu Kristo. Nafanya kama Paulo kitabu cha Waefeso mlango ni wa tatu. Paulo akasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye Baba wote wa mbinguni na duniani una yeye. Nikitangaza leo kila hali maishani mwako ambayo imelala, Bwana simame, hiyo hali iamuke na maisha iinuliwe, watu wabarikiwe. Ninapiga Baba magoti tarehe 6 Januari 2019 Jumapili ya kwanza, ninapiga magoti juu ya madhabahu. Maisha yamuke, ndoa yamuke, siasa yamuke, kazi yamuke. Pigia Bwana kelele katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, watu maisha itaamuka, ndugu yako ataamuka, dada yako ataamuka, mashamba itaamuka, biashara itaamuka, kazi itaamuka, watu wataamuka, watu wataamuka, nyumba yako na watu wanaenda kuamuka, watu wataamuka shambeni katika jina la Yesu. Mwana Mungu ni hai, Baba ninaamini hakuna kama wewe. Baba ninaamini yote kwako inawezekana. Baba ninaamini ukisema unatimiza. Baba ninaamini Yesu unakopoa. Inua watu leo, fungua masheo leo, maisha ikaamuke, maisha ikaamuke kama vile bibi ya Jairo aliamuka. Hawa watu leo maisha iamuke. Pigia Bwana kelele. Wakamchekelea lakini wakaona baadaye msichana ameamuka, akaraise up na akaanza kutembea. Yesu akamwambia mpeke kitu akule.
vitu utapewa zenye utaomba. Hautaomba. Kuna vitu utapewa zenye hautaitisha mtu. God will force people to bless you. Yes. God will command people just to bless you. There are people under my voice, and God is going to command people to bless you. And God is going to command people kuchukua wewe na kukupeleka kwa kazi direct. Maana maisha inaanguka. Maisha inaanguka. Maisha inaanguka. Wala ambao kuna shida ya kare shule, God is going to command somebody somewhere ya kwamba asomeshe mtoto wako. Mambo mengine baba anaweza kufanya mpendwa, mpaka ukakaka na kwamba unaota ndoto, lakini sio ndoto. Ni posa Bible inaniambia kitabu cha Zaburi 126 verse number 1 ikasema ya kwamba wakati Mungu alirejesha mateka ya Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Itakuwa kana kwamba unaota, lakini baba atakuwa ameteta. Maana maisha inaenda kuamuka. Restoration is taking place in your life. Ana tuseme tafadhali by force. Kuna nguvu ambayo huwezi kuzuiliwa. In the mighty name of Jesus Christ, I declare while standing on this pulpit today that liberty and restoration is going to take place in your life. By force, by force. Chochote kitazuia kitajua Yesu ndani yako ni Bwana. Chochote kitazuia, kama ni mwanadamu ataangamia. Maana kuna nguvu ipingwi. Maana kuna nguvu isuiliwi. Hata kule kazini kuna watu baba nana kuotetea, wale wanafanya vitu kama pozo wafutwa kazi. Nimeinua Bible juu, utafutwa kazi. Na kama utafutwa kazi, basi kuna lango Bwana atafungua tena. Maana Bwana amesema wamtumainiwe ni kabla mawazeli. Kuna biru machani mako vinaenda kufuka, vinaenda kuamuka. Unaenda kutembea sawa, afya itaamuka, maisha itaamuka, pesa itaamuka, mapato itaamuka. Wana accounts ziko chini, dormant accounts. I am present right now. I come to teach. And you will make deposit in your account. And your account is waking up. I see from today. In the mighty name of the Lord Jesus, receive that power. Go and succeed in your life. And may God bless you. And may God remember you. And may God touch you. And may God change your destiny. And may God give you a laughter. And now useme kama Sara. And Mungu amenifanyia kicheko. Na kila atakayesikia atacheka pamoja na mimi. And may God cause my enemies to laugh together with you. For what God has done. Jesus. Watu maisha yanaenda kuamuka hapa in a powerful way. Hata ndio wanashangaa kumeendaje. Wanashangaa kumeendaje. We give you glory, Lord. Has Jehovah. Sweet.
anakuja kwa ofisi Tuesday baada ya ibada. Alitumana brother Peter ningependa kuwa na pastor. Peter akaniambia yeye anakuja. Na akaniambia pastor sina mambo mengi. Alipata kama niko na mke wangu. Akaniambia pastor, tulikuwa na mke wangu na makanisa. Akaniambia pastor, mimi siogopi. Nitakwambia kile kimenileta. Na akaniambia pastor, nilikuwa naomba unipatie pesa yako yoyote. Si mimi hata kama na 50. Unipe tu. Kuna kitu Mungu ametaka. Na amenisukuma na kuja kunipatia pesa yako. Ili yani block my finance. Na nikampatia some cash. Nimeambiwa sasa wazitani kama yuko kwa church sasa hii. Hapo nitupe pesa kama yuko. Kama amekuja ibada. Yuko. Yuko kwa we give you glory. We give you glory, Lord. As we walk. We give you glory. Wajina la Yesu Kristo Nazareti. I am now unblocking your life. I am now unblocking your finances. I am now unblocking your marriage. I am now unblocking your wife. I am now unblocking your children. I am now lifting you. Kutoka ndani ya laana za ukoo. Nimevunja vunja zote leo. Mkono wake Bwana. Na ikawe juu yako kuanzia leo. As we exchange our hands, you receive my money, you receive the favor, you receive the anointing, and you receive anointing of prosperity. As if from today, chochote unahitaji kwa maisha yako, na kina karimu pesa, ninawachilia kwako, enda na upokee, na Bwana kutendee. Mungu aliyekuambia tarehe moja ukuje uniombe pesa, nami nimekupatia tena saa hii. Hii ni mara ya pili kwa mwaka. I am unblocking my life from today. Katika jina la Yesu Kristo, vitu ambavyo maishani mwako zingezikuwa zimekufa zikaishi tena, zingezikuwa zimelala zikaamuke, maisha yaamuke, kazi yaamuke, mipango yako yaamuke, miradi yako yaamuke, maisha yako yaamuke, afya yako yaamuke, na yaamuke na watoto wako wote wakaamuke, ndoa yenu yaamuke, na maisha ibarikiwe. Nimekubariki leo kutoka ndani ya moyo wangu. Ninakubariki juu ya mabibao. Vile wachekelea Yesu ndivyo ulichekelewa, lakini baadaye walishangaa. Kuna watu watashangaa vile kumeenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, watu wasema amina kwa sauti na wapige kelele. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, we take for you, give you glory, Lord, as we hold my hand. Jehovah, we give you glory, Lord, as we hold my hand. Tumbiwa hapa mbele kama ni wengi na kama